Hello, karibu kwenye mafunzo ya Forex kwa Kiswahili, ambapo siku ya leo tunaenda kuletea mafunzo ya awali kabisa kuhusiana na biashara hii ya ubadilishaji wa sarafu za kigeni kwa njia ya mtandao, yani Forex, ambapo kimsingi zaidi tunaenda kuletea kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara hii. Kwanza kabisa, kabla tujaanza, basi nipende kukuomba uweze kusubscribe na pia turn on notification ili kila video mpya tunaweza kuletea basi ukawe mtu wa kwanza kufikia na ili kuweza kunufaika na mafunzo haya ya bure kabisa. Basi pia kwa kwanza tuanze kwa kuangalia nini maana ya neno Forex, ambapo tunasema Forex ni muunganiko wa maneno mawili, yani foreign exchange, ambapo basi kilichofanyika hapo ni kuchukua herufi za mwanzo za kati ya hayo maneno mawili na kuunda neno moja, yani Forex, ambapo walichukua FOR katika neno foreign, then wakaja kuchukua EX katika neno exchange, ambapo kwa pamoja wakaja wakapata neno Forex, yani foreign exchange. Sasa nini maana ya foreign exchange? Tunasema foreign exchange ni ubadilishaji au Forex ni ubadilishaji wa sarafu za kigeni kwa njia ya kuuza au kununua. Kwamba sasa katika soko la Forex inamaanisha kwamba ni ubadilishaji wa sarafu za kigeni kwa njia ya kuuza au kununua, ambapo sasa tunachokuja kumaanisha, kwa mfano, unapotaji kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, mfano labda kutoka Tanzania kuelekea Marekani, utakachohitajika kufanya ni kwa kawaida huwezi kwenda kutumia fedha ya Tanzania kule nchini Marekani. Kwa utakachohitajika kufanya ni kuweza kubadilisha fedha ya Tanzania kwenda kuwa hela ya Kimarekani. Kwa hapo sasa unachohitajika kwenda kufanya ni kwenda kuiuza hela ya Kitanzania kwenye dola ya Kimarekani ili kuipata ile change ya Kimarekani ambayo itakusaidia kufanya shughuli mbalimbali. Basi hilo ndilo ambalo linafanyika kwenye Forex, kwamba hapa tumehusika na kuuza au kununua muunganiko wa sarafu za nchi mbili tofauti. Lakini pia tunaweza kusema kwamba Forex ni moja kati ya masoko makubwa yenye mzunguko mkubwa zaidi wa fedha duniani, ambapo tunasadikiwa kwamba soko la Forex kwa siku linakuwa na mzunguko wa zaidi ya dola trilioni 5, ambapo kiangalia ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kinafanya mzunguko wake ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24, kwamba Forex inazungusha zaidi ya dola trilioni 5. Kwa hiyo unaona kabisa ni fursa ambayo inahusisha kiasi kikubwa sana cha fedha, na unaweza kujitengenezea kiasi kikubwa sana cha fedha kupitia biashara hii ya Forex. Sasa swali linauliza kwamba wahusika ni wakina nani kwenye biashara hii? Katika biashara ya Forex basi wahusika ni mabenki makubwa, kwa sababu kumbuka hapa tunazungumzia swala la fedha, kwa wahusika ni mabenki makubwa. Lakini pia ukiacha mabenki makubwa, wahusika pia ni baadhi ya taasisi mbalimbali za kifedha zinazojihusisha na uwekezaji wa kuuza au kununua sarafu za kigeni, na pia kuna baadhi ya hedge funds ambazo zinajihusisha pia kuhusiana na biashara hii. Kwa hiyo naona biashara hii imeshikiliwa na vyombo vikubwa ambavyo vinaiendesha hii biashara kidunia. Lakini pia swala la pekee ni kwamba fursa hii imekuja kutugeukia hata sisi watu wa kawaida, watu ambao ni mtaji mdogo, ambao na sisi pia tumejikuta tunaingia katika moja kati ya watu ambao wanajihusisha na hii biashara, ambao sasa sisi tunaifanya biashara hii kwa njia ya mtandao, ambapo sasa tunatengeneza faida yetu kwa njia ya mtandao. Ambapo sasa kwa njia ya mtandao, kitu ambacho kinahusika zaidi au namna ambavyo tunavyoweza kuifanya kwa njia ya mtandao ni kwa kutumia vifaa ambavyo vinaweza kutupeleka sisi moja kwa moja, au vinaweza kutupa fursa, vinaweza kutupa uwezo wa kuaccess internet, ambapo hapa tunakuja tunazungumzia vitu kama simu, laptop au kompyuta kawaida au tablet au kifaa chochote ambacho kinakuwezesha wewe kuingia kwenye mtandao. Ambapo sasa ili kuweza kuifanya biashara hii, kitu ambacho unahitajika ni kuweza kuweka application maalum kabisa ambayo itakuwezesha wewe kufanya biashara hii. Kwa maana hiyo kwamba ili kuweza kuingia katika biashara hii ya Forex, kuna application maalum ambayo imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya kumwezesha mfanyabiashara wa kawaida, yani sisi wafanyabiashara wadogo kuweza kujihusisha na soko hili la Forex.
ambapo sasa tunasema soko la forex linafanyika muda gani? Tunasema kwamba soko la forex liko wazi kwa ndani ya masaa 24, kwamba soko la forex liko wazi ndani ya masaa 24, ambapo ni ndani ya siku 5 za wiki, yani kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 6 usiku. Kwa maana soko hilo litafunguliwa saa 6 usiku siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ni Jumatatu sasa, na then kuja kufungwa saa 6 usiku, ambapo ni siku ya Ijumaa, ambapo itakuwa ni Jumamosi sasa, ile usiku wa katikati ya Ijumaa na Jumamosi. Kwa nini inafanyika siku 5? Kwa sababu kumbuka hili soko ni la kidunia, kwa maana lazima kuwa kuna siku za mapumziko, yani zile siku za weekend. Lakini sasa linawezaje kurun masaa 24 na nani analiendesha masaa 24? Tunasema kwamba soko liko wazi masaa 24 kutokana na mabadiliko ya muda kidunia, kwamba hatufanani ile time zone, kwamba kila nchi nyingi tunapishana muda. Kwa maana hiyo kipindi yale mabenki makubwa kule kwenye zile center za ile soko wakiwa wanafungua, basi kuna sehemu nyingine pia wanakuwa wamefunga. Kwa maana hiyo kwamba sehemu moja wakifungua, basi wakikaribia kufunga, basi kuna nchi nyingine nao wanafungua, basi mzunguko unakuwa hivyo. Kwa maana hiyo tunakuja tunapata zile session mbalimbali, kwamba kuna New York session, kuna London session, kuna Tokyo session na hii Sydney session, ambayo ndipo soko hili watu ambapo wanafanya na kutupa fursa sisi ya kuweza kuwa sokoni ndani ya masaa 24. Sasa unawezaje kujifunza fursa hii? Unawezaje kuipata fursa hii ili nawe uweze kunufaika na hili soko la forex? Ambapo sasa hapa tunasema zipo njia mbalimbali za wewe kuweza kupata fursa hii ya forex, ambapo njia mojawapo ni kuweza kujifunza kwa kujisomea, kwamba unaweza ukatumia materials mbalimbali ambazo zipo mtandaoni, au pia unaweza ukazipata kutoka kwa mtu mwingine ambaye tayari alishasoma. Kwa hiyo ukakaa chini na kuweza kujifunza mwenyewe na kuweza kuielewa taratibu na kuweza kuifanya biashara hii. Lakini pia unaweza ukajifunza fursa hii ya forex kupitia tutorial za bure, video za bure ambazo zipo YouTube kama hii ambayo umekuja kuiangalia sasa hivi, na kuweza kujifunza taratibu na kuweza kuelewa jinsi gani unaweza ukaifanya biashara hii. Lakini nje na hapo, unaweza pia ukatafuta watu ambao wanafundisha, ambao kwa kawaida hawa huwa wanalipwa, ambao tunawaita kama mentors, ambao hawa wanadili na kukupa elimu juu ya fursa hii ya forex, ambapo hapa sasa utajifunza mbinu mbalimbali, ambao ndio tunasema ndio njia ambayo ni ya rahisi na ambayo itakufanya uelewe kwa haraka zaidi, kwa kuwa utakuwa na nafasi ya kuuliza, utakuwa na nafasi ya kurekebishwa, pia utakuwa na nafasi ya kukuzwa vizuri. Kwa hiyo hii ni njia moja kati ya njia nzuri ambazo unaweza kujifunza forex kupitia mtu ambaye tayari ameshaendelea, ambaye tayari anajua kuifanya vizuri na kukupa ujuzi, kuhamisha ujuzi wake kutoka kwake ili kuja kwako na wewe kuweza kupata fursa hii. Lakini swali linakuja sasa, unawezaje kuanza biashara hii? Kwa sababu biashara ya forex unaweza kuianza baada tu ya kuweza kupata elimu ya kutosha, ambapo baada ya elimu ya kutosha unashauriwa uweze kufungua demo account. Hapo tunapozungumzia demo account, inakuwa ni account maalum kabisa kwa ajili ya kujifunzia, kwa sababu ulishajifunza kwa maneno au kwa kusoma, sasa hapo unakuja kujifunza kwa vitendo. So demo account ni nini? Demo account ni account ambayo ni fake, lakini inayokupa uhalisia wa wewe kuingia sokoni kama wanavyoingia wale ambao wanawekeza kutumia fedha ya kweli. Ambapo sasa hapa kwenye demo account unapata nafasi ya kuingiza na kutoa order sawa na wale wengine. Kwa hiyo hii inakuwa na lengo maalum ya kukupa uzoefu, kwamba unapata ule uzoefu, unapata ile ladha ya soko kwamba linahitaji. Kwa maana hiyo, ili kuweza kulimudu soko, ukijifunza kupitia demo account, itakupa urahisi wa kutoka kwenye demo account kwenda kwenye account ambayo utawekeza fedha halisia, ambayo itakusaidia sasa kujua kutokana na ile demo kwa jinsi ulivyoifanya, itakurahisishia sasa wewe kukuondoa oga na kujua nini unaenda kufanya huko sokoni na utawezaje kupata faida. Kwa hiyo tunashauri kwamba baada ya mafunzo basi ni vyema ukaanza kwa kutumia demo account ili kuweza kujikuza na kuweza kuongoza ujuzi, ili baadaye utakapokuja kuhamia kwenye account ya kutumia fedha za kweli isiwe ngumu tena wewe kuendelea
kupoteza fedha, kwamba itakusaidia hata kupunguza ile hali ya kupoteza fedha. Lakini hii demo account au hizi account zote huwezi kuzipata bila kupitia broker. Kwamba tunapozungumzia broker tunamaanisha kwamba wale madalali wa forex. Kumbuka mwanzoni tumesema kwamba soko hili linahusisha watu wazito, kwamba yale mabenki makubwa na zile taasisi kubwa kubwa wenye mitaji mikubwa. Lakini sasa sisi tumekuja kupata nafasi ya kufanya hii biashara kupitia ile application ya MetaTrader 4 ambayo unabidi uje uiunganishe na broker. Sasa broker ni nani? Tunasema broker ni dalali au mtu kati ambaye ametumika kama daraja kati yako wewe na soko la forex, kwamba mtaji wako ni mdogo, lakini kupitia yeye unapata nafasi ya moja kwa moja ya kuingiza oda zako sokoni. Kwa maana hiyo basi, broker hawa ni kampuni au hizi ni kampuni mahususi kabisa ambazo zimekuwa regulated kidunia katika masuala ya fedha, ili kuweza kusimamia wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kunufaika na masoko haya ya mtandaoni au na masoko haya ya ubadilishanaji wa fedha za kigeni kwa njia ya mtandao. Kwa maana hiyo basi, katika uteuzi wa broker ni wewe unategemea unahitaji nini. Brokers wako wengi na hakuna limit kwamba unahitaji kutumia broker fulani tu kwa sababu kwa eneo fulani, hapana. Kwa maana ni wewe utakapofanya research ya kujua ni broker gani mzuri ambao unaweza kumtumia, ambapo hapa tunaangalia vitu kama njia ya utoaji na uwekaji fedha na usalama wa fedha zako kwa broker husika. Basi kitu cha kuzingatia kwenye biashara hii, katika biashara hii unapaswa uichukulie biashara kama biashara nyingine, kwamba forex ni biashara kama biashara nyingine. Kwa maana hiyo kwamba kila biashara huwa ina sheria zake, na pia forex ni biashara ambayo ina sheria zake. Kwa ushauri kwamba ni vyema ukajipa muda wa kusoma kuliko kuchukua maamuzi ya haraka kuweza kujiingiza katika biashara hii bila kuwa na msingi mzuri wa elimu ambao utakuwezesha wewe kuweza kufanya biashara hii. Kwa maana lazima uwe na planning nzuri ambayo utajua kabisa kwamba nahitaji nini katika biashara hii, na pia lazima ujipe muda kabla ya kuanza kuuza au kununua sarafu hizi za kigeni. Lakini pia lazima uhakikishe una skills za kutosha, lazima uhakikishe una knowledge ya kutosha ili ambazo zitakusaidia kuweza kudumu katika soko hili la forex na kutengeneza faida nyingi. Lakini pia lazima ujipe muda, lazima uwe mtu wa kusubiri, lazima uwe na uvumilivu, lazima uwe na uwezo wa kukutana na changamoto, kwa sababu kila biashara huwa ina changamoto, hakuna biashara ambayo haina changamoto. Basi kufikia hapo ndo mwisho wa session yetu kwa leo. Basi tunaweza tukajiandaa kwa ajili ya session zijazo, lakini pia niwakumbushe tuna group la Telegram ambayo link yake iko hapo chini. Unaweza ukajiunga ili kupata updates mbalimbali na kufahamu mengi kuhusiana na vitu kama training, vitu kama setup, analysis ambazo tunazifanya kwenye group hilo, na mengi yanaendelea kuja kupitia channel yetu. So uendelee kuwepo na uendelee kusubscribe ili tuende sawa. Asante.